Okay, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa. Sasa kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe, like na comment, kwa sababu hapa bwana leo tuna habari nzuri sana ambayo tunakupa wewe kwenye masuala mazima ya fashion na kila kitu. Sasa kwa upande huu wa leo tuliokuletea hapa ni upande wa Nandy na Billnass. Kama unavyojua leo July ni anniversary party yao, na kama unavyojua kwenye kumbukizi za anniversary hizi ama kumbukizi za ndoa mbalimbali kuna kuwa na zawadi. Zawadi ambapo sasa zawadi hiyo aliyopewa Nandy ni hiyo hapo, dolari kama unavyoziona, dola nyingi sana, ambapo mwenyewe amesema hizi dola zitamsaidia kwenye safari yake ya kwenda Italy, kwamba yeye yuko tayari kwenda Italy. Lakini sio tu dola, kama unavyoona hiyo package hapo kwenye mfuko, hiyo ni brandi kubwa sana hapa Tanzania inayouza mambo ya madini, magold, mini, yani vito kwa kifupi. Sasa Billnass amemnunulia bracelet ya kuvaa mkononi, ambapo hiyo bracelet imetengenezwa kwa madini ya gold na tanzanite. Na Nandy alifurahi sana kwa sababu hii ni bracelet ya gharama, fikiria imetengenezwa na tanzanite na gold, kwa hiyo lazima itakuwa ya gharama, na mwenyewe amefurahi na akisema kwamba hiyo bracelet alikuwa anaitamani, anaitaka, na anamshukuru Nenga ama Billnass kwa kunini, kwa kumnunulia hiyo bracelet ya mkononi. Sasa nakuacha hapo utazame jinsi ambavyo aliweza kunini, aliweza kupokea, na ilikuwa kwenye gari, kila kitu kilifanyika hapo kwenye gari, makabidhiano yalikuwa kwenye gari, kama unavyoona yupo kwenye gari, huko alikuwa Billnass, huko alikuwepo Nandy. Na kwa ushahidi kamili unaweza kaingia kwenye Insta story ya official Nandy ukaona excitement ya jinsi alivyopokea hiyo zawadi, kwa sababu hata ingekuwa wewe pia umepewa mambo ya madini, mambo ya gold, kama unavyojua Nandy anapenda gold, kwa hiyo kwa upande wake zawadi amepokea na ameipenda na amefurahia sana. Sasa tunakuja hapa kwenye nini, kwenye upande wa Billnass, kwa sababu unavyojua anniversary ni watu wawili. Sasa kama mume anampa zawadi mke wake, lazima naye mke wake naye atoe zawadi kwa mume wake. Sasa unajua ni kitu gani ambacho Nandy amempatia Billnass? Yes, kana mimi mpaka mwisho, na hapa ndivyo surprise ya Billnass ilivyokuwa inaendelea. Surprise ilifanyika kwenye gari, ambapo dada yake Nandy alimwambia Billnass aende kwenye gari, kwa sababu apparently Nandy anaonekana hayuko Tanzania kipindi, ama yuko mkoa mmoja au sehemu moja pamoja na Billnass. Hivyo basi dada yake ndio aliweza kutekeleza ama kutekeleza hiyo surprise, ambapo hapo sasa ndivyo Billnass alienda kwenda kushuhudia surprise yake hiyo kwenye gari. Na guess what, alikuta mbuzi kwenye gari, mbuzi ambaye amepambwa kweli kweli kuashiria kwamba hiyo ndio zawadi yake au celebration ya anniversary, ambapo akamwachia pale na kinote kinachoonyesha kwamba zawadi hii imetoka kwa mke wako kipenzi. Lakini pia kwenye mtandao wa Instagram Nandy alivyoposti akasema kwamba mbuzi ni zawadi ya heshima kwa Wachaga, hivyo na yeye aliona zawadi ya heshima kumpatia mume wake kwenye kumbukizi ya miaka miwili ya ndoa yao itakuwa ni huyu mbuzi. Imagine. Lakini wawili hawa wanapendana sana. Nandy ameshatoa zawadi kubwa nyingi sana kwa Billnass. Naona this time aliona ni vizuri atoe zawadi ya aina hii. Kwa hivyo, kwa sababu tunajua kapo hii ya mapenzi na imeshapeana vitu vingi vya gharama, naona ni sawa kwa Nandy kutoa zawadi hii. Sasa kama kwako wewe unaonaje, mpenzi msikilizaji, hii comparison ya zawadi hapa? Kwangu mimi naona ni sawa kutokana na nature ya mapenzi yao. Lakini je, wewe kwa upande wako unaonaje? Mimi nimefurahi kutokana na haya yote yaliyoendelea, kwa sababu safari yao tumeiona mikononi, mitandaoni, mikononi mwetu kwenye kupitia smartphone zetu, na tumeona kwamba ni kapo ambayo ni very strong na mapenzi mengi, ushapeana zawadi kubwa sana za gharama, kwa hiyo sio mbaya akitoa zawadi za surprise kama hizi. Na kwa kifupi Billnass amefurahi pia, amesema japokuwa amekuwa surprised, hajategemea kama mke wake angewaza hivyo. Kwa hiyo amealika baadhi ya watu wake wa karibu kunywa supu, kujidai na mbuzi huyo, kuchoma nyama, kula nyama na kunyamaza hapo nyumbani kwake. Huyo ndio mbuzi bwana, amependeza sana, amepambwa maua ya rose nini, amazing kabisa. Basi ndio hivyo, hiyo ndio anniversary ilivyoenda, na hizo ndizo zawadi ambazo zilitaladadi usiku huo ama
kwenye siku hiyo ya surprise ya anniversary ya Nandy na Billnass. Hongera sana kwao tena na tena kwa kutimiza miaka miwili ya ndoa, lakini miaka mingi sana kwenye mahusiano. Au kiachana na hiyo ndoa kwa na miaka miwili, wana miaka mingi ya mahusiano. Kwa hiyo hawa ama ni couple ambayo wanafahamiana vizuri, wameanza kudate kwa muda mrefu mpaka wameenda kuoana na sasa wametimiza miaka miwili ya ndoa takatifu. Endelea kuenjoy mapenzi yao, maana mimi pia na enjoy, ndio maana nakuletea habari hizi nikiwa na furaha na bashasha tele kabisa. Asante sana kwa kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yako.